Pokomo katika kaunti ya Tana River itakuwa jamii ya kwanza mijikenda kupata tafsiri ya Biblia kwa lugha ya Kipokomo kama njia mojawapo ya kuelimisha na kulinda wenyeji dhidi ya lugha za wahubiri wenye itikadi za kupotosha. Mkurugenzi wa kampuni ya utafsiri wa Biblia na mafunzo BTL Peter Munguti amesema imechukua miaka 38 kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kipokomo. Shule ambayo inasema ama anasema imegharimu zaidi ya shilingi milioni 140 hadi kukamilika. Kadhalika ni kwamba viongozi hao wa kidini pamoja na wa serikali wamepongeza shule hiyo wakisema ni mbinu za kupigana na wahubiri tata maeneo ya mashinani. Wanatumia kigezo cha dini kuwalaghai wenyeji wasio na ufahamu wa kuhusu maana ya maandiko ya Biblia ili kuepukana na janga kama lile la Shakahola. Wale manabii wakisema hivi Pokomo wanafungua Biblia yake. Kwa hivyo kupitia Biblia kama hii, yale mashaka ambayo tuliyapata kule sehemu ya magharibi, Shakahola, sidhani tutafikia hapa katika sehemu ya Pokomo. We are expecting that it will reach to the lowest person in education. Na itakuwa sasa hatuwezi kwa mislead tena hiyo kama kule Shakahola ambao watu waelewi Biblia. Itakuwa kielezewa wanaendea Biblia vizuri na watakuwa naenda kwa ile misingi ambayo inatakikana spiritually. Ukiangalia hata wale wazee wetu wakienda kanisani wanasikia, lakini venye imeletwa kwa lugha yetu sasa wataelewa vizuri.